na komana na hit maker eh tell us about your new career Specialization ya gune madiko. Madiko number 1. No, ninakidio never majabiki manambia mbizi. Siyelete. Amano ete izi izi ya madiko wana nyenete kila. Haini diya kutindo kame ya na majabiki. No, no, ni mwani za. Tiwa. Na wena majabiki mwa kuya wine teneza? Kondeta mwa ingi. Wazi 99%. O andweli ya tatu. Na wama si ya nikunete kendo kibungu. Ya so. Kuma majabiki mwa mwadezia mawe music mwete ya rejao. Thank you so much. Thank you. Yes.